Kiswahili ni lugha inayotumiwa na watu wanaoishi katika mwambao mzima wa Afrika Mashariki. Asilimia kubwa ya watu hao wanashindwa kuzungumza Kiswahili kiufasaha. Habari njema ni kwamba ukitaka kujifunza lugha ya Kiswahili kiufasaha zaidi, ungana na Haiba TV katika kipindi cha Duru ya Misamiati. Kipindi ambacho kitakufunza lugha ya Kiswahili kiufasaha zaidi kupitia ndani ya kamusi ambalo linatoka Baraza la Kiswahili la Zanzibar, Bakiza. Lakini pia kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 7:30 za mchana hadi saa 8 kamili, na marejeo yake ni siku hiyo hiyo ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi saa 3:30 hapa hapa ndani ya Haiba TV. Endelea kuangalia Haiba TV, proud of Zanzibar. Haiba TV, proud of Zanzibar.